dhambi dhabihu moja idumuyo. Akisha kutoa kwa ajili ya dhambi za huyu mmoja idumuyo hata milele. Hata milele ndo daima. Kwa sadaka ya daima. Hebu tutumie lugha hiyo kwa mfano mzee wangu. Sadaka ya nini? Ya daima. Ya daima. Kwa hiyo sadaka hii ya daima ni moja, inadumu milele. Endelea. Anasema aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Alipokwisha kutoa dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Na adui wa mwisho maandiko yanasema kwamba ni nani? Mauti. Ni mauti. Kwa Yesu atoke hapo kwenye kiti cha enzi cha Mungu katika mkono wake wa kuume mpaka adui wa mwisho ambaye ni mauti awekwe. Akishawekwa chini huyo, maana yake ndipo Kristo amrudishie Baba ufalme wake na yeye ajitishe kwa Baba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa baada ya Kristo kuwa ametoa sadaka moja inayodumu milele, kwa hiyo watakao simamisha ibada hiyo wafanyie utakaso wa dhambi zao. Lakini huyu chukizo la uharibifu linakuja kusimama. Upapa ulipokuja kusimama hapa uliondoa hiyo sadaka ya daima. Sasa ilipoondolewa sadaka ya daima, cha kwanza ilichokifanya ilirudisha kutumikia kivuli cha sheria za ukuhani wa Kilawi. Kwa ili ni chukizo. Kwa waliporudisha zile sheria za ukuhani wa Kilawi, wakawa wameondoa sadaka ya daima, wakarudisha machukizo. Kwa watu wakajikuta ile sadaka ya daima haina tena nguvu kwao, yaliyo na nguvu ni watu walioyasimamisha. Kwa hiyo huyu bwana akasimamisha hicho, akarudisha ule ukuhani wa Kilawi. Ninaposema ukuhani wa Kilawi, maana yake akarudisha mahekalu, nyumba hizo. Sawa? Nyumba hizo kuitwa hekalu kuitwa nini? Hekalu. Kwa pamoja? Ndio. Wakarudisha habari za makuhani, wakarudisha matoleo, wakarudisha mavazi. Ndio machukizo. Ndio machukizo sana tunayosema. Na hicho ndio kikombe. Na ndio kikombe hicho sasa. Ndio machukizo. Wakarudisha habari za uvumba. Yaani kwenye nyumba maana yake kuna mauvumba. Wakarudisha habari za muziki. Yaani walipomaliza kurudisha hizi sheria za ukuhani wa Kilawi, nyumba, makuhani yao, padri, yani hapo tuseme padri sasa. Kwa Kilatini padri au priest, sio hivyo? Ndio. Priest maana yake ni kuhani. Maana yake kuhani huyu ambaye ni priest anafanya kazi katika nyumba hii. Na anapofanya kazi katika nyumba hii, kuna matoleo ambayo watu wanaagizwa waende nayo. Ndio. Na huyu priest ana mavazi. Kwa pamoja? Ndio. Wana mavazi yao. Na hayo mavazi kuna uvumba wanaufukuza mule. Na muziki ukiwa unaendelea mule ndani. Kwa sasa ibada hizo tumeanza kuzirudisha. Zikawalevya wanadamu ile sadaka yao ya daima ambayo Mungu aliisimamisha ikapotezwa. Watu wakarudisha machukizo. Na ndio maana leo hii injili inapokuja kurudisha sadaka ya daima ikarudishwa, watu hawaioni. Unaona brother? Inapomaliza kurudishwa hivi, anasema kwa hiyo sasa ndio kusema yaani mtu kama Waroma, kama Wayahudi walivyoutiwa uzito na ile nyumba, ndivyo ilivyo hata leo watu wanatiwa uzito na nyumba zao walizozijenga. Kama Wayahudi walivyokuwa wagumu kutoka katika matoleo yao waliokuwa wametoa, na leo ndivyo ilivyo. Maana watu wamerudisha utaratibu ule wa kiukuhani wa Kilawi. Machukizo ambayo katika Isaya anaeleza
kwamba mtanijengea nyumba ya namna gani. Isaya ngapi ile? Isaya 66 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa ngapi? Wa 4. Anaeleza haya mambo yanayoendelea. Yakiyaita kwamba ni machukizo, kwamba wamechagua njia zao na nafsi zao zinafurahia machukizo yao. Kwa sababu wamefurahia nisio yataka, maana nilipoita kama tulivyojifunza hapa. Sasa Mungu anapokuja kuita siku za mwisho, alipoita hawakuitika. Aliponena hawakusikia. Na Bwana amesema kwamba atawachagua mapigo yao. Kwa sababu Mungu wamekataa kuitika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwamba watu wamerudisha haya. Na ndio maana saa hizi heshima zimerudi kabisa kwenye nyumba zile walizozijengea watu. Mtu anakuwa mpole kwenye zile nyumba kwa sababu anajua humo ndio nyumba za dhabihu, na humo ndipo yumo padri, kuhani akiwa amevalia yale mavazi. Wewe angalia ndugu, injili jinsi ilivyokuwa imesimama hicho kipindi. Lakini mpaka leo watu wakaja kuondolewa ule utukufu. Wakabaki wanaangalia mtu akiwa amevaa vazi. Kwa mfano ukisoma kwa Orthodox, wanapazia kabisa linakuwa pale. Unakuta padri anaenda nyuma lile pazia. Yaani anakuwa na utukufu kabisa. Yaani watu wanaona kabisa ibada inaenda mule, yaani ni ya utakatifu kabisa. Ukiangalia ile mavazi yake jinsi yalivyo. Sasa ukija kuangalia na wachungaji wao, sasa wachungaji wa Kilokole unakuta wao wanaweka vazi yao, unakuta kuna ka white collar kao kwa hapa. Akiingia hata kwenye gari, kama ukimwangalia ukimuona na ka white hapa, unasikia baba mchungaji karibu. Kwa sababu umeona vazi la watakatifu. Ndio bwana. Siku moja kuna tukio kanisani. Sasa akaja mchungaji ambaye ni mdogo, akameweka kaitikola hapo. Ule askofu amevaa suti ya kawaida. Kamba wewe uwezekane uweke kaitikola, toa hiyo. Aweke huyo askofu. Kwa ikiwa kwamba kale kameonekana kama ni kavazi kwa watakatifu. Lakini maandiko yanasema kwamba vazi la watakatifu ni nani? Ni Kristo. Nyinyi nyote mliobatizwa mmemvaa nani? Kristo. Lakini akitoka miongoni mwetu mtu akavaa vazi baada ya kumvaa Kristo, ukakuta sasa anavaa yale mavazi kama ni matakatifu. Na sisi tukaanza kumwangalia huyo, akaanza kusimamisha ibada. Ndugu, tunasimamisha machukizo. Bwana asifiwe sana. Kwa haya, moja ya chukizo ni haya. Machukizo nyingine, kujifanyia makao makuu. Kila kazehebu kanapoanzishwa kanawekewa makao makuu yake. Kakiwa kanafuata mtindo ule wa mama. Siku moja hapo. Kwa utakuta zehebu lolote kwamba lina makao makuu yake sijui wapi, huyo wanakuwa umekunywa mvinyo. Bwana asifiwe sana. Haya, 3. Kujifanyia mkuu au kiongozi mkuu. Kiongozi mkuu. Hii nalo ni mvinyo. 4. Kujifanyia jina la madhehebu. Nao unakuwa umetengeneza mvinyo. 5. Jumapili. Nao ni mvinyo. Watu wamekunywa. 6. Ibada ya wafu. Mvinyo. Watu wamekunywa. 7. Utatu. Wamekunywa. Tuko pamoja? Ndio. 8. Sanamu, ibada ya sanamu. Watu wamekunywa. Kikombe kinaendelea jamani. Bado hakijaisha. Waangalie nayo umekunywa ujanywa.
Yaani hata kama umekunywa ngoto moja uponi. Sanamu wamekunywa. Ukiendelea hiyo ngapi? Haya, twende ya 8. Ya 9. Haya, ukitoka kwenye sanamu, viapo. Kusajili. Ukimaliza kusajili tu umekunywa. Maana ndani ya kusajili, brother, naomba kuna gazeti kama brother. Yes, but kuna gazeti nilikuwa nimekatoa photocopy. Ngoja niwaonyeshe sheria ya kusajili. Kuna gazeti mimi nimekapiga photocopy. Ni nakala. Amna kama na elimu na ile. Hicho tu. Amna. Ndoko nimeliacha. Hebu tuone. Nipe nione. Nihakikishe. Mbona kwa kama vile nimeiweka. Nasema kutoa photocopy. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii gazeti basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili gazeti limeharibika lakini ni la jibu la maisha. Ni toleo namba 319 la Jumapili Novemba 9 hadi tarehe 9 hadi tarehe 15. Hiyo ndo gazeti limetoka hilo. Hili gazeti la mwaka 2014 linasikicho kiko nasema hivi: usajili wa makanisa na huduma mbalimbali. Inasema hivi: katika makala iliyopita tulijifunza kuhusu usajili wa makanisa wa mashirika ya kijamii. Leo tutajifunza kuhusu usajili wa makanisa na huduma mbalimbali. Sasa utakapoona kanisa lolote limesajiliwa, linakuwa limezingatia sheria hii hapa. Sasa muangalie afu muone kwamba hicho ambacho kimesajiliwa ni kanisa au ni mipango ya watu. Sikilizeni. Makanisa na huduma mbalimbali zote zinasajiliwa katika ofisi za Wizara ya Mambo ya Ndani. Hakuna utofauti mkubwa kati ya taratibu za usajili kati ya shirika au chama. Au ndugu mmoja nisomee. Ili tu tunaangalia hapo ndugu sana. Anasema ndio kwenye pointi anzia hapo hapa. Anasema hivi: makanisa na huduma mbalimbali zote zinasajiliwa katika ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Sawa. Hakuna utofauti mkubwa kati ya taratibu za usajili kati ya shirika au chama cha kijamii. Yaani utaposikia CCM na labda FPCT hamna tofauti, kwa sababu wote wanakuwa kwenye nini? Wanakuwa kwenye kikapu hiki kimoja. Na wote mnalipa kodi, na yani wote, yani nenda usikie. Anaendelea kusema hamna tofauti na chama cha kijamii na taratibu za usajili wa kanisa au huduma. Sawa. Kitu kikubwa ambacho kinaweza kuwa kinatofautiana, kitu kikubwa kinachotofautiana ambacho ndio yenye chukizo, ni muundo wa katiba ya kanisa. Katiba. Mtakapokaa tu mkaanza kutengeneza katiba, na katiba ndio inayoleta tofauti kati ya dhehebu na dhehebu. Kama ilivyo katiba inaleta tofauti kati ya nchi na nchi. Si ndivyo? Ndio. Na katiba ndio inayotofautisha dhehebu na dhehebu. Kwa hata sisi hapa leo tukikaa chini tukasema tutengeneze katiba ketu, tuko nje na mstari. Kwa sababu katiba ya watu wa Mungu ni Injili. Mwenendo wetu uwe kama inavyoipasa Injili ya nani? Ya Kristo. Hiyo ndio katiba. Ndio. Nje ya mwenendo huo, maana yake mtakuwa mmejitengenezea mwenendo wenu wenyewe. Yaani kama ni vazi, maana yake mmejivika vazi lenu nyinyi wenyewe ambao mmelinunua, mmelitunga nyinyi wenyewe,
mmeenda kwa fundi mkalishona, mkalivaa. Sasa wakiwaangalia hivi, mnaenenda kwa vazi ambalo mmejishonea. Lakini Injili mnatakiwa mvishwe vazi ambaye ni nani? Ni Kristo. Na mtembee kama Kristo anavyotembea, na ndio katiba ya watu wa Mungu. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo watu wa Mungu walikaa chini kutafuta jinsi wanavyotakiwa kuenenda, isipokuwa ni matokeo ya kuamini kwao Kristo, ni matokeo ya kuungana na Kristo. Ule mwenendo ndio unaounda ule mwenendo ambao unakuwa ni matunda ya kuungana na nani? Na Kristo. Sio nyinyi mnakaa mnaanza kutunga. Amtungi jinsi mnavyotakiwa kuenenda, ila mwenendo ni matokeo ya kuungana na nani? Na Kristo. Sasa mtakaa mtunge jinsi mnavyotakiwa kuenenda, yani matokeo, yani mwenendo mzima, si ndio katiba? Ni matokeo, yani maana ni Kristo ndani ya watu hawa, ndio katiba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kutunga sura ya Kristo, ila tunatakiwa sisi tuoneshe sura ya nani? Ya Kristo, kwa kuungana na Kristo. Sasa unapoona watu wamekaa chini wakatunga katiba, sasa kusajili unatakiwa katiba iwepo. Soma. Kitu kikubwa ambacho kinaweza kuwa kinatofautiana ni muundo wa katiba, ya kanisa au huduma hiyo. Ili kufanikiwa kusajili kanisa au huduma, unayohitaji vitu vifuatavyo. Ili usajili huduma au kanisa, vitu vifuatavyo vinatakiwa. Kwa hiyo unapoona kanisa limesajiliwa, lipo lazima limesajiliwa, linakuwa limezingatia vitu hivi hapo. Moja, katiba. Chukizo hilo, katiba. Niataje tu au niasome maelezo? Soma, tunakwenda. Anasema zitahitajika ziandaliwe nakala za katiba kulingana na uhitaji uliopo. Kwa kuwa katiba hiyo yaweza kuhitajika katika ngazi ya kata na wilaya kabla ya kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani. Ni vyema zikaandaliwa nakala 5 au zaidi. Mwishoni zitatakiwa zibaki nakala 3 za katiba hiyo ambazo zitapelekwa Wizara ya Mambo ya Ndani Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya kuwasilisha maombi ya usajili wa shirika lenu. Unaposikia amezini na wafalme wa nini? Wa nchi. Sasa unachukua mambo ya Yesu unapeleka kule, alafu unasema tunaomba sasa jamani, mmeyapitie hapo sasa tuombe sasa. Wanapopeleka kule, wanapitia kwanza, unaangalia kasichana haka kasika kutuletea fujo huko ndani huko. Maana kuna wasichana wengi wa mumu. Kuna wakina Roman Katoliki wa mumu. Vibibi vyetu vile vipendo kabisa vikina Lutheran vimo humo. Sasa huyu anako kasichana kana ukuje tukakague kwanza. Wanakakagua. Wanakuta kwamba akata gombana na wake baada unaenda kwenye ukiweza sasa. Ni ndoa mseto ile. Mtaala, si ndio? Sasa usije kaleta ugomvi katika ndoa.